Karibu tena katika chaneli ya Bongo Dar Sam TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuseti video kuwa picha kwenye screen ya simu yako. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo. Utakuwa umejihakikishia kwa kwanza kupata video yote katika chaneli ya Bongo Dar Sam TV. Na jinsi ya kuseti video kuwa picha kwenye screen yako, uta download app moja inayopatikana Play Store. Utaingia Play Store hapo. Ukishaingia Play Store hapo, uta search app inayoitwa video wallpaper. Uta search hapo, zitafunguka nyingi, ila wewe uta download hii hapa. Muonekano wake ndo huu. Ukisha download hapa, utaifungua, utabonyeza open hapo. Ukisha bonyeza open hapo, itafunguka hivi kama unavyoona. Itakuandikia hapa namba moja, choose video. Utachagua video ambayo unataka iwe screen wallpaper. Mimi nitachagua hii hapa kama unavyoiona. Utachagua hii. Nitachagua hii, kisha nitabonyeza huku kuisave. Kisha bonyeza hapo, taniambia nitaisave hapa screen wallpaper. Kisha isave hapo, kama unavyoona hapa kwenye screen yangu, kama unavyoona hapa, picha iliyopo ni picha ya video. Naweza nikaweka mpaka sauti. Nitakuja hapa kwenye app yetu, tabonyeza hapa audio, tabonyeza hapa nitapaweka on, kisha nitakuonesha. Kama ulivyoona hapo, unaweza kutumia app hii kwa kuseti video wallpaper kwenye screen yako. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asante.